wanalima miwa huko Western Bungoma. Sisi tulikuwa tumepumzika, maana so ya shuka iko na madeni mingi. Mmiasi iko na madeni mingi. Sisi Western County tulikuwa tumepumzika kwa sababu rai ukipeleka miwa kesho unangoja wiki moja unaenda kuchukua pesa yako. Watu wengi wameajiriwa kwa wanapata mishahara, watoto wanasoma. Lakini imagine wanachukua huyu jamaa, wanamweka kwa gari, wanaenda na yeye, hakuna mahali penye ameenda, wanamwajiria baadaye. Huyo jamaa akikufa, unajua mheshimiwa William Ruto, hii serikali yako ndio serikali kwa tofauti sana. Tunapenda serikali yako, lakini sisi ndio tulikupigia kura. Huyo rai mnamchukulia nini? Sisi tulikuwa tunapata pesa kwa muda yetu, siku unahesabu tu saba baada ya mio yako unaenda kuchukua pesa. Huyo jamaa mnamwarezi nini? Huyo ni Indian, si Mkenya. Hajawahi iba pesa ya watu. Mnataka mrudishe so hadi serikali imenivest hapo ndio kuiba pesa ya miwa. Tafadhali, rai akikufa hii Kenya itanuka. Walai acha Mungu. Na mheshimiwa, acha watu wenye wanakuadvise hao mheshimiwa Ruto, hao watu wenye wanakuadvise hao watakupoteza juu. Sasa rai amekosa nini? Rai ni mtu amekuja tu kuinvest Kenya, ni Muindia. Huyu jamaa tulikuwa tunampenda sana. Huyu jamaa kwa sababu miwa ikienda, huyu jamaa ana deni ya mtu, ameclear everything. Mpatie muda. Huyo haya watu wenye wanasema ati investment alikuwa anafanya, huyu jamaa alikuwa anafanya kazi na serikali. Hizo ya shuka au watu wa serikali walienda kwa approach huyu jamaa, unafanya vizuri West Kenya, baada ya wiki moja unapata pesa, kuja ushikilie huku. Sasa baada ya kushikilia huku fitina ikakuja tena mnamshika. Ako na shida gani huyo rais shwari? Tafadhali. Mr. William Ruto amekuja Western, tunaona umeongea maneno, una invest hapa pesa. Wewe invest tu hapo atengeneze hiyo machine, lakini machine rai msimshike. Sisi miwa yetu tutapeleka West Kenya na tumekataa. Na Bungoma tunaenda kufanya maandamano ya kulilia haki zetu kwa sababu nyinyi mnatuharibia. Sisi tulikuwa tumefocus kwa West Kenya kwa sababu tunapeleka huko miwa. Na miwa tunapata pesa kwa wakati, si ati huko. So ya pesa zetu zimeisha huko. Sasa huyu raia amekuja kutuokoa, nyinyi mnatuharibia. Unataka tena kutuongezea njaa. Ai.